Yep, yep, yep. What's up, my man? It's your boy, the D double D. Saa chikini wadao, sayi nataka nibunge na wazee. Na si atinamanisha masponsor, matumbore, nataka nibongesha mabrethren. Bro, ushaipata dem, yani first sight, amekubamba ile mbaa sana. Mbaka unashindua venye utapata attention yake. Juzi hapa ili nipata tao hapo archives. Mtu figa namba 8 amepita karibu na mimi. Kupita tu hivi nilisikia di kama tornado. Nilisikia jo, wacha tu. Ile kumfuata kumkaribia nikashindwa kitu ya kumwambia ndo nipate attention yake. Nani nao mimi? Nikaambia, "Halo, umeangusha jina yako." Dem kuniangalia hivi akaniambia, "Jina sio." Kupata tu your attention ndio hiyo mimi. Nikamwambia, "Sasa naitwa Adan." Akaniambia, "Oh. Na mimi naitwa Nikki." Ai! Sije ushijipata mali hata ujaiimba lakini utaanza kukua rapa. Guess what? Nikamwambia, "Na wewe unaitwa Nikki, juu unaona venye uko sweetie." Ati venye ukiwa mtoi najua tu liko na watch tu mamiki. Alafu unaonaje jo ingekuwa fiti tungeenda tu mawiki fulani. Akaniambia, "Wewe wait. Wewe hata unafaa tu kupata tu admission." Wa, mikusikia admission nikasema wazi. Kaambia admission yangu ni namba. Kaniambia admission ya Madhari Hospital. Kai wadhani. Nikamwachanisha kani meenda. Lakini kwa kichwa, niko zile za, enyewe ni wana.